ina barabara kwenda Mombasa kutarisa nimekatika hapo kutoka tunakula hali ndio hii niko na mheshimiwa Yusuf Bile alishawenda huko kutoka access ile na nimekata kwa ndani magari ndio hii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الملك مروان نيكو هابو تكونوتو باربارا يا كويندا غاريسا نمباسا باربارا يمكاتيكا هابو تكونوتو ناسين سام سيم موجي سيم كما تاتو كوني مانغونا يمكاتيكا سيم تاتو مجاري نفانغانا لين مجاري مباسي مطاتو واتو wako standard hapa kale kuje tafadhali tunahitaji maboti na maarifa zingine ya kuendesha angalie mali bila nguvu inaenda nao hii nguvu is too much sasa hakuna mtu anabahatisha kupita this guy is unajaribu all their best kujaribu kumpisha baadhi ya watu na miraa imekatika huko tafadhali serikali kuu na serikali ya county hapa tunahitaji boti ama hizi zile za mabridge za KDF zikuje hapo watu wasaidike. Si mahali ya kwanza hapo, ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hapo sasa niko karibu. Sehemu ya pili imekatika barabara ni hiyo unaona. Sehemu ya tatu pia ni pale bado imekatika barabara mali tatu. Ingekuwa sehemu moja ingekuwa rahisi. Lakini hii ni ngumu sana sana. Tafadhali wale mama Mariam, mera bado hajafika? Mera hajafika, mwambie tuko na shida tunasimama hapa juu. Maka, mnasikia? Ngoja tena sana. Mwambie watoto tunalea na hii mera na gari kuna kaka. Haya, boti ya Red Cross. Sasa si boti silikuwa hapa ama ilikuwa wapi boti? Italetwa, ile imeletwa ni ile boti ya mkono. Boti ya mkono haiwezi beba hata zaidi ya watu 3. Eh. Kama hii mali. Eh. Tukipaka speedboat tunatoboa hii maisha. Oh. Sasa barabara imekatika mara 3. Mara 3 na hapa kuna probox imezama huko. Sasa mnasikia baka probox imezama huko. Serikali lete helikopta. Eh. Sawa sawa. Hali ndio hii sasa. Hali ndio hii barabara vile imekatika. Hii ni barabara ya kuenda Garissa tu Mombasa. Imekatika Tukonutu. Na tula hapa. Na imekatika mara 3 si mara ya kwanza hapa. Hapa ya kwanza, ya pili vile nilisema pale na huku 3. Na nasikia baka kuna probox imezama hapo. Watu wanajaribu all means possible kuvuka. Magari, bus, kila kitu iko stranded hapa. Tafadhali ni make your best usaidie. Thank you very much. Barabara ni barabara ya kwenda Garissa to Mombasa. Imekatika hapo kwa Tukonutu. Sasa barabara ndio hii. Haijaja katika mali moja. Hii ni mali ya kwanza. Ukiangalia huku pale ni sehemu ya pili. Na ukiangalia bado huku wanaangalia ni sehemu ya tatu. Imekatika mara 3. Sasa kama wewe unasafiri from Mombasa ukielekea Garissa, tafadhali ujipange kabisa. Hapa barabara imekatika. Maji inaweza beba watu, gari inaweza beba. Hali ni mbaya kabisa. Tafadhali serikali ya Tana River County na serikali kuu hapo watu wanahitaji boat ili wapitishe watu. Eh, wapitishe watu. Mimi nimetoa Garsen, niko hapa. Niko to hapa, hali ndio hii. Watu hali yao imezidi. Mira yote wako hapa. Eh. Mira mama hajapita bado. Hajapita mira yote iko huko. Eh? Nasikia te gari ya mira leo iko huko. Hizo magari naona pale. Eh, sasa wacha watu mpaka mira imekata. Kupitisha hali ndio hii. Hali ndio ndio mshikika ba hali ndio hii.
Hii ni unaona vile magari ziko stranded, magari, watu. Yeah. Barabara ya kwenda huku. Tukunutu. Vehicles, watu. Barabara zinaliwa both sides. Yes. Hello.